Hayo yote ni ya dunia na yajua, si ajabu yalonifika natambua. Hayo yote ni ya dunia na yajua, si ajabu yalonifika natambua. Kila mtu anakuwa na fikra zake ambazo anazibuni kwamba mimi nataka nimfanye mwanangu asome labda awe daktari. Na pili, unaweza kuwa na fikra bunifu, nini mfanye kwa mbeleni. Ni fikra bunifu ambazo ukizifanyia kazi zinaweza zikawa kweli na unayoyafikiria. Oh. Kauli mbiu yetu tunafanya nini ni hii hapa. Tunaelimisha kupitia vipaji, ufahamu, mtazamo chanya, tunakufikia popote ulipo. We educate through talents, knowledge, positive vision, and we reach wherever you are. That is our kauli yetu, kauli mbiu. Na saa sita, tunatafakari. We stay 6 hours meeting teachers. 6 hours to think about it. Kasi tukusiane wa. Naomba nianze kama mtu mzima, kama mzee wa elimu yetu. Walimu wajue nini wanafanya katika elimu yetu. Walitambue kwamba hapa nipo kwa sababu ya kuwaongoza na kuwapa miongozo wanafunzi ambao baadaye waweze kujiwezesha wenyewe. Kwa hiyo lazima awe anachofanya anafanya kwa moyo. Na pili, awe makini na anachofundisha. Aangalie kabisa kwamba hili ninalompa mwanafunzi ni la maadili, hata mbeleni atakuja kukumbuka kwamba kweli nilipata walimu bora. Kwa hiyo kikubwa katika walimu ni kuwa makini na anachofanya hapa elimu yetu. Pasipokuwa na zipo kasoro nyingi kidogo, lakini unajaribu kuwa makini jinsi gani utaenda sawa na wanafunzi wenyewe wakubali kwamba kweli mwalimu fulani, yani hata usipokuwepo wanasema oh, leo nimekosa kitu, mwalimu fulani hayupo. Kwa hiyo kikubwa katika walimu ni muhimu kuwa na umakini wa kwamba nini unafanya katika elimu yetu na kipi kipya na kipi kizuri, na kuwa mbunifu katika kuendeleza elimu yetu. Asante. Hiyo nimezungumzia katika walimu. Tunaendelea kupambana. Mambo yanakwenda. Mambo ni moto. Nasema tunafanya bidii mno
mambo yaende vizuri. Na Mungu anabariki, mambo yanaenda vizuri. Kwa sababu tulipotoka ndio kulikuwa kubaya, lakini mbele tunavyokwenda sasa ni Mungu amebariki, mambo yanafunguka. Kwa hiyo tunakuwa na bidii na kuhamasishana tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo inakuwa tunafanya bidii na watoto wanasoma kwa bidii sana. Kifupi, nimepata faida nyingi sana. Kwa sababu wakati wa janga la corona tuliweza kuvumiliana na kuweza kufanya mambo tofauti. Kwa jinsi janga lilikuja ghafla na tukawa tumechanganyikiwa, walimu wengi walichanganyikiwa, je, ni jinsi gani tunaweza kuendelea? Tunachotakiwa ni kufanya kazi. Na kweli tuliweza kupambana na kufanya kazi. Walimu wote nimependa, jinsi Amos, jinsi Neema, jinsi walimu Tara, nani, wote walivyokuwa tunajaribu kupambana na kuona jinsi gani tusiweze kufanya vitu tofauti, tuweze kwenda pamoja, tuweze kwenda sawa. Na kweli Mungu amebariki, mpaka sasa hivi tunaweza kuongea na ukaona kidogo kuna tofauti. Shule yetu iko ina tunapata changamoto kubwa, watu wanataka kuja kwenye shule. Na ukweli tuna wanafunzi wengi na mambo yameenda vizuri, wanajaribu kuizungumza. Rumors kila kona, Elimu Yetu, mambo vipi hapo? Tunataka kuleta watoto, na tunawaambia tutawapa taarifa. Kwa hiyo shule imekuwa iko kwenye kiwango cha juu. Imetrend mno huko. Kijenge yote. Inapenda kuja hapa Elimu Yetu. Mengi mno sana. Yaani hapo ofisini kwa siku wanakuja zaidi ya watu 10 kila siku kuuliza tutapata nafasi. Yaani mpaka Neema anasema inabidi apange mkakati, mbinu jinsi gani ya kuweza kupokea sasa watu. Kwa sababu watu wamekuwa wengi, wanakuja kutaka, si watoto, si vijana, si watu wazima, wote wanataka kujifunza hapa. Wamepata habari kutoka kwa wengine, wamefurahi mno, wakawa wanasema tunataka kuja hapo kwenu, je, taratibu ni zipi? Sasa kila wakija huwa tunawapa taarifa, kuna watoto ambao tunahitaji msubiri kwanza, kwa watu wazima darasa hili likitoka basi tutawaita, wanaacha namba za simu, tunawajulisha. Kwa hiyo tumekuwa na mwitikio mkubwa kwa kweli. Kikubwa, shukrani nyingi zije kwenu, kwa sababu jinsi tulivyokuwa tumeweza kuenda vizuri na jinsi tulivyoweza kupata mafanikio yote yanatoka kwenu. Mungu awabariki sana. Awabariki wewe na familia na wengine ambao wanaweza kufanya kutuchangia labda na kutia michango ya maneno. Kwa kweli tumeridhika mno. Kwa ufupi, somo ulilolileta la mentoring na learning minds imewafanya walimu wamekuwa wapya. Wamezaliwa upya. Wamezaliwa upya. Wamekuwa waelewa mno. Ni kweli. Walimu wamekuwa na uelewa mkubwa. Hakuna anayefanya kazi kwa kuambiwa, we mbona ume, anajituma, anaenda na muda wake na anafanya kazi yake inavyotakiwa. Na the performance yao kwa kweli nimeipenda. Wanafanya vitu vinavyoeleweka. Kiukweli tunashukuru sana. Tunashukuru Mungu, tunashukuru wewe, tunashukuru walimu wote kwa kuwa pamoja. Asante sana. You just stay where you are and then watch it. Nzuri sana wageni, makaribisho.
today. Let me know.